Wadau, I hope mko fiti, mure ya gado ito nyobagi kuna mobi, dhai nyobagi ito. Ramu irathe gathe gia, naishio brane haani di inewa FM show ke ina domere riere ya draw kanayo umude. Nekusiana na barere ya neneye mutadao ne baraya ya kie gei. Uria ne bishop wakani da waji CM amwena matron wakani doshi uria weka ine tada mawada ma mobile space. And apart from that, also tuina adomiriri ya Reverend Joy uria newe mutumia waburi wa Bishop Ben Kiege. Now Bishop ameza kureact. Remember, let me kickstart the whole story. Kumekuwa na vita, drama, misheneneko. Na maudoma igemare marathi na bredeine wane daine shio kinyaniria. Since in the morning, this is after the mawada ma mobile spares. Uriya urathi rena bere hira kwa dekado mireri flani. Ame direct ita kire modoe kaine tajo iwaki ege. Are ara ugire, Joy should use the halter to preach. Da, modo dagili na bere kuhudhira madhafao. For person of vendetta ama kuweza ku revenge ama kuweza ku champion for unknown agendas pale kwa mitandao ya kijamii, which was a direct attack kwa sababu because on Saturday Joy hare Korea mwana wana Ivasha ambapo alikuwa na event ambapo ilikuwa ni event ya kanisa, so she was starting a work as a preacher after the ordination and all that. But this seemed to anger some people due to some message to a message that she put across. Akiambia wanawake, it's about time you learn to respect your men, you learn to put respect in their name. Na mudi nabere go to gatira adhuria nyuria murafatara. Uria kurafatara, I mean mnapaswa kushughulikia wanaume wenu jinsi ambavyo inatakikana. And that one it caused a lot of havoc kwa mitandao ya kijamii. Now, which led to Dama sending out a message that has currently triggered Bishop Ben now to come on the defense. Amesema, amuta piga bibi yangu vita nikiona. It doesn't matter what you provide to me or what you did for me or the church, but now it's about time you learn to respect my wife. It's about time you learn that there are lanes that shouldn't be crossed. Nemuraigua. Ma sasa gathogu warauga atiriri. In Facebook 2014, sisi ya tujui uyo Joy, tunajua keshia. Ata kama alifanya arusi. So Bishop Ben is telling us that in 2014, the people that are attacking Joy right now, and that are trying to tell Kengei to protect Joy from the cyber bullies, was saying that they don't know Joy Kengei, and they don't want her. In 2014 on Facebook. All they knew then was Kezia Wakarioki, who was then Kiengei's wife, and that is when they were having that nasty breakup. But right now, Kiengei anasema 8 years later, Bishop Ben, protect your wife, Reverend Joy, from cyberbullying. Aramwirahi gaishi. Gadogo niatara wano data gaguo. Nie nedagi remutumia na ngiega nira ucio ngimurenda kuhe rora kwanyuke mwana kiri agisingo mukinegere niwe igwa we niwe drera unasikia anaambia yeye miaka nane imepita mnamwambia sasa mchunge bibi yake kutokana na wale ambao wanambule kwa mtandao. But truth be told, he says that he himself right now alitosheka na bibi yake, ametosheka na bibi yake. Wale wanasema eti achukue dama kue mkeo wa pili, they should take another step and do the same to their single brothers and sisters, brothers and uncles back at home, not to him. Now the question is, JCM itarudi tena kuwa na ile ushirikiano ambao tunaonanga pale, matron hana do this nani hana do that. Do you know who? No mudhuri mogi ne modu eka ineta Bishop JJ Gitahi. Are ya Gitahi, are gire kuigirira kanithoyu. Na agithie na mbere agikira. Akimenya ate muthenya omwe.
maundu ni makohani kathini wa kanitha wa JCM no murathi na mbere kuona kiria kirathi na mbere vita inaanza vita inatangazwa the battlefield has been drawn adu ayo theri mafaitaga na adu aingi muno ko defend bishop ben no tiga ide mwira muthenya uria mukambia kurwo na bishop ben rio no mukamenya hati dare murata that's what is happening niga muririkania ha ni thini wa channel ito ya FM show naga kuira make sure ni ura subscribe